taasisi za kodi kama mamlaka makato Tanzania kwa ni mmoja wapo wanachama, na katika mkono kaka mama jukumu lake mmoja wapo ni kujenga uwezo miongoni mwa nchi wanachama katika masuala mazima ya ukusanyaji wa mapato. Lakini vile vile tunajenga chama jukwaa hilo la jenga uwezo katika ukusanyaji kwa namna mbalimbali ikiwemo utafiti. Sasa mkutano unaofanyika hapa Dar es Salaam ni wa nane tangu jukwaa hili lianzishwe kwa ajili ya kukusanya taarifa mbalimbali za kiutafiti katika eneo la kodi, kuzichambua na kubadilishana uzoefu wa nchi hadi nchi. Katika awamu hii ambayo inafanyika hapa Dar es Salaam kati ya leo tarehe 29 hadi tarehe 31, jumla ya mawasilisho 105 yaliwasilishwa, tafiti 105 yaliwasilishwa, na katika hizo takriban tafiti 43 zimeweza kuingia katika mchujo na hakika zitajadiliwa ndani ya siku hizi tatu hapa, ili kuona nini watafiti walivyokuwa, nini wanashauri katika maeneo mbalimbali ya kikodi. Na hii inadhihirisha kwamba sisi kama mamlaka mapato Tanzania ni sehemu ya dunia, ni sehemu ya wenzetu Afrika. Hatujifungii na tunashirikiana wenzetu kuangalia njia bora zaidi ya kuweza kutoza kodi au kushauriana na serikali kuweza kufanya jambo gani zuri katika kile eneo. Na ndio maana katika mkutano huu pia wapo wawakilishi kutoka Wizara ya Fedha na wawakilishi kutoka taasisi za kitafiti, vyuo vya elimu ya juu vinavyofundisha masuala ya kodi, lakini vile vile watu binafsi ambao ni wamejikita katika utaalamu wa ushauri wa kodi katika maeneo mbalimbali. Kwa hivyo ujumla niseme ni kama huu utaleta tija kubwa sana katika nchi yetu na katika bara la Afrika kwa ujumla, kwa kuangalia masuala ambayo hakika yamekuwa yakitatiza katika usajili wa mapato kwa pamoja.